tajiendelea vipi kwa ajili ya Ramadhani, yani hudhuri ya mimi kaulu shair, Ramadhanu shahrul birri wal hasanati shahrul tuqa wal fadli was sadaqati. Ramadhani ni mwezi wa kutenda mema, shahrul birri ni wa kufanya wema, kula ina la wema dolitekanalo Ramadhani. Shahru tuqa ni mwezi wa kumcha Mwenyezi Mungu, walfadhi na mambo bora, wa sadaqati na kutoa sadaka. La shaka Ramadhani ni kwamba inna ilaha shahrain la wahid, siku zote mtu ataka na istidadi ya kuenda li akhira na kwa kushika mambo ya dini na kuata munkar. Lakini ikiya Ramadhani ikiwa pia huto badilika, ni maana atakuwa ni shaki, ni mtu mwisho daraja kubwa. Sababu hiyo ni muhimu sana kuandia kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama Mwenyezi Mungu amezoheshimu, ameupa mna shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni kutuonesha kwamba Ramadhani ni tukufu na Qurani imeteremshwa kwa ajili ya Ramadhani. Basi sisi lazima tubadilike, tuwe na istidadi ya kwamba kukati na kukatika na maovu yote na kwa na istikbali, tuko tayari kuwa ni wapia katika Uislamu, ili kuingia Ramadhani ikiingia sote tuwe ambao walikuwa mbali na Mwenyezi Mungu arudi, aliyokuwa amezokatana kila kitu ambacho kwamba cha kuzilia kurba, iwe ni kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuungamana, kushikana, kufanya mambo mema, kuswali, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kusaidia watu. Kila jambo lema ndio istidadi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.